Yes, bwana, mambo vipi guys? Natumaini mpopoa kabisa. Huu ni mchezo wa kimataifa, ni mtanange wa kukata na shoka, na uzungumzia mchezo kati ya Red Arrows wakiwa nyumbani uwanja wake wa hapa nchini Zambia, wakiwakaribisha TP Mazembe, timu ya kutokea huko nchini Congo. Huu ni mchezo wa kimataifa, ni mashindano ya CAF Champions League kama tunavyofahamu. Hii ni hatua ya kufuzu kuelekea mashindano haya ambayo tayari yamekwisha anza, na tayari tumeshuhudia mashabiki kiukweli wamejitokeza kwa wingi mno siku hii ya leo hapa uwanjani kuja kuziunga mkono timu zao ambazo zinashuka dimbani siku hii ya leo, hususan hawa mashabiki wa Red Arrows, mashabiki wa hapa nchini Zambia wanaofuatilia soka, na wadau wote wa soka na wale wapenda michezo tayari wamekwisha jitokeza hapa uwanjani kuja kuiunga mkono timu yao ambayo ipo nyumbani, uwanja wake huwa nyumbani, inayeshuka dimbani kucheza dhidi ya TP.